une amamoyé Léora Vani Passion Musique à Lyon. Passion Musique de Lyon, il comba yemo para le 15 décembre. Il sukuyo de Ahensiwa concours yambiu. Il comba Rita Richa hauta hamara hana tongo ni fanishihe irenge sura. Il ne se wantu ba wasujo sanga ni sojama. Wasi wantu na wuntu na shuntu. Ba wo Passion Musique rivenze rirezama na manara mtahani. Manara mtahani mujwe mana. Fanyo jama kevu moja. Wanfuwa ngiliana, mana lewo ulemengu, hale hale hoho, wakolawa mba ukutaha wende Marekani, ya ukutaha wende Mzuani, ya umaore, ya kuka msafari. Belewo harumasuku ukushindo zingidza dunia. Lewo harumasuku nzima, le 15 décembre 2018, Passion Musique ya Lyon, ritaarisha hauhudhulisha zama za wanfuwashe, waje wangadze na wasi. Izamazini kafadhali kawatuka, hautaha waje, waangadise hahuzina. Wasirta walemezi mbiuzile, wazimise fete. Mbiuzole zini. Zinde zimbiu. Wabo wantuatole maofete, wantuatole maofete sikuyo mbiuzini. Wawo watoparo shabaha, waparo premier. Wantuatole ngesawe matosi, litaha wantua lengese. Swapi. Kiasini, yani mtu watoshinda walengesa, kamnya shama mnyao ya didima walilinta, wabu wa mshindi mnyao. Zimbi uzatu zini, ftoka wantu wato imbao. Ftongalia wantu wato pinda ofeti. Kila mgao moja ftoe rongo wawo, wantu wato pinda ofeti. Wantu wato vagao. Wantu wato zina ofeti. Wantu wato reno zimbiu. Vane yantre, vashama tumba lerelo angi ovale, haralanti au havitesi, na asiri torenga kamwe notizatu. Mana majuri, wao macho kwa macho. Vavo le 15 décembre, harma ivonvle hunu Lyon, isike mtuka toja. Mana rihiri zama nyingi, istoka wavo, minihumu, salama njema, ya mashika vo Lyon. Watu mama wani watoka wani. Salama njema, watoja wanyese wa ojuzi. Narwane mema sana. Yeah! ACMD ya Valence, Femme des Îles. Wanu alawa haruma ya Valence. Watoka na wasi sikuyo, waje wangadze. Sikuyo, wa watu lawa oranguro dez, flera jema. Watashe wazuri wavagao, nurulaini. Flera jema, marhaba, ivo mwartukuza, mlawe rodezi, tamuruwa sulie Lyon, mje mgadze, harumwe konkur, ya le 15 décembre 2018. Narwale mema sama. Yeah! Mema imania, wani wa shivenisye Lyon, shamashini, shamashitukufu, shilo na wanchashe wazuri, masha Allah. Narwale mema sama, mema imania. Wanwa la venisye, na wa kujonga zanawasi, le 15 décembre. Vwa isha mashirongolomba Rasinjema, Lyon. Wantu mama alubani uwa vaga kiasi ya diama. Wataha waje wangadze watowe wawo ujuzi kiasi ya utosha. Shamasha adali. Wande wa domoni wanzoan wa kenso Lyon. Wajau haujotu kuze ngoma ya Passion Musique. Kumanyi sana mainde maraha na tungwe nifanyishi hao ne mtona mba wasalia. Watuja warenge urebehi, wakope, wafanywa jao. Be watoto hadisi mba Passion Musique, wafanya ntongo nzuzuri. Mana arishu wa ralo lika la mtu moja, ivo nivage pia. Mana tamwana mtu jomza leo, be amjada tojwa mrume, jamala tojwa mrume mashe, mana wangu na omnyawe. Wabo mbiuzini za tu na wanyu. Wabo le 15 décembre, isike mtuka toja. Na wasira mgu leo, restoveshi ya marohaba hususwani. Marhaba zatu, ma sponsor, watukufu. Wande wantu ikomba watu wazimpesa nchonga. Watu waliposho lao, hauntu, hashuntu, hanguvu za mwili. Hause die mchongweni, ivage, ikenasura. Bote la wantu washe. Ikomba unu, wewe, utaharisha, hauudza, biashara, za huvagisa wantu mama. Zoka namba wani, zoska kishadi, masalva, broderi, na kengele, na nchongo, damba, antashu watu waki wazuri. Bote la watu washe marhaba, ivolomba wanawasi, sikuyo le 15, hauba gisa, izamazini.
Pote ilang Ronald. Ikamba unwe udzaja uzbiva. Hamasaluva hashromani hauva gisa leoneka wantasho watu wavaga maori dhahabu namna zokamba bote ilangi hau mona wasi rikosha maraba jao na bweni su atmani ikamba toka wani wajao haujova gisa nchongweni hauntu hashuntu hanguza mwili wantwani pia etomanye salimba waweko mba duwato lao ma premier vwakupu vwato tiki hawe kupu yoke toka nchongonga titi. Yo sakandi bof jambon wanzwani tongo bole babodo 15 december wantu wazina ofete na minkwiregea wantu wazina ofete wantu wa gudisa ofete mpako kwerenge kwerenge siku hiyo le 15 wantu watobi hao mtambini watopara waja upremi wao le 15 Ski yo wantu watopino saluva zuzuri lao wantu. Pia zi janbu rikuu muhirani muje le 15 décembre Lyon, Vonvelin, Jenga Zena Passio Musique. Wale ske mtuka toja. Mananya abjad. Lanu torega de mkunru. Do mudu au delgeze. Wonsi. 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 Mana siku yao watu mama wajambi taru wao wakundu wao wadu wana mageti wabone kama vashua morana ngide mgezi pare para baki wangu ke wangu watongo maude halo maona muziki yao amja bitwanu atuwa wa hiyo juzivani arumamba wa hiyo mgezi siku yao mana nyajamani kutataruwa Apache Zambili, where very one a bleu. Yaho Apache Devi. Amélie Apache Devi. Skiova Apache Mbi. Comme à cela, on a pas à l'engueil à l'ébule. Babo, le 15. Le 15, Stoka, Ronsi, Harma, Issad, Defet, Ilo, Vonvelin, Jengadze, Wadiman et Passio Musique. Wale Skem Katoja. Sinon, je vais vous dire, ma bonne moi tout fou, Wavenza. Je suis un peu plus de temps. Danga zomor delini ritoka hofumbato baona mkwaheri. Asile tu mzini sano. Na asile tu mzini sano. Asile tu mzini sano. Asile tu mzini sano.